We as one Kenya lands believe in the unity of this nation. And if I heard correctly, because I've not followed very closely what Azumia has been saying, it looks like we are singing the same language of national unity. This time round, we will get this equation right. Trust me. So that this country will be forever free. And leadership will be seen to be what it is. A beacon of hope. When we say good governance, the rule of law, every Kenyan will believe us. Kesho kutwa ODM itakuwa na NDC. Alafu siku hiyo wana Jubilee, wana ODM na wale vyama vyote ambaye wanaunga Azimio watakuja pamoja kuunda Azimio. Kwa hivyo Azimio jaundwa. Mimi naalika UDP na Wiper na KANU wakuje tuunde Azimio pamoja. Asante sana.